Hello ladies and gentlemen, karibuni tena kwenye channel yenu pendwa kabisa ya DN Academy, na hii ni episode ya Crypto Reality Check. It's been a while hatujafanya podcast, nadhani kwa sababu ya majukumu ambayo yametushika ya kusafiri hapa na pale. Tulikuwa Kenya, tulikuwa Arusha, like a whole month we have not been in the office, so we couldn't record anything, but kumekuwa na vitu vingi ambavyo vinaendelea ambavyo sisi kama DN Academy tunaona tuna wajibu wa kuweza kuclarify vitu ili tuweze kuleta vitu clear na simplified kwenye jamii ya watu ambao wanataka kuadopt matumizi ya blockchain, wawe na mindset ambayo ziko sahihi. Utakuwa na mimi Trizy Magno pamoja na Charity Aaron. So leo tunakuletea topic moja ambayo iko very controversial and probably hatukutaka kuizungumza mapema kutokana na uhalisia kwamba controversy ya hii issue inakuja kutokana na narrative ya kwanza kuipokea. Tumekuwa tukisikia sana kwamba crypto na blockchain ndo zinaenda kuwipe mabenki yasi-exist kabisa na mambo ya sheria kukontroliwa yanakuwa hayapo. Sasa leo tunataka twende kwenye deep reality check kwamba ni kweli blockchain na crypto zinaenda kureplace mabenki au ni narrative ambayo ina mislead. Na hili swali unajua mpaka tunafika hatua ya kutengeneza program. Ni nakumbuka tulikuwa kama sikosei ilikuwa ni Kericho. Kuna mtu aliuliza hilo swali. Arusha zaidi ya mara 2 uliulizwa tena swali hilo kwenye seminar ya mwezi uliopita na seminar hii tuliofanya juzi. Definitely. Sasa maana mimi nasikia kwamba mabenki blockchain imekuja kuua mabenki yote. Yes, kuua mabenki. Lakini we want to know the truth. Ni kweli mabenki yanakuja kuua blockchain na crypto zinakuja kuwa mabenki au ni narrative za watu zinazo hype ili watu waone kwamba this is another big deal? Nadhani kwa sehemu kubwa sisi tunaelewa kwamba si kweli kwamba blockchain zinakuja kuwa mabenki. Lakini tukifuatilia zile narratives za mwanzoni sana, watu walivyo translate ile white paper ya Bitcoin ilivyoandikwa kwamba we have a system ambayo haiwezi kuwa controlled by anyone, inafanya kazi yenyewe, haihitaji sijui hizi central authorities, basi watu wakasema sasa hapa benki zinahitajika za nini? And I think hiyo ndio ilikuwa, nadhani tafsiri ndio ilikuwa imetafsiriwa vibaya kwa sababu ukiangalia kwamba wanaposema kwamba hakuna, yani hatutahitaji kuwa controlled na mabenki au whatever. Unajua in a bigger perspective kwa sasa hivi operations za mabenki watu wengi hatujui utaratibu wake ukoje. Kwa hiyo huwa tunaiamini benki kwamba benki ndio itafanya kila kitu, lakini hatujui kwamba benki inayo ina sheria ambazo inatakiwa izifuate katika cooperate finance services. So hicho kitu blockchain inakuja ku-enhance matumizi ya utaratibu badala ya kuamini institution. Yani that's the thing ambacho watu wana mislead. Na tukiangalia katika narratives kadhaa ambazo tulikuwa tunazichambua, cha kwanza ni ile issue ya kwamba kuna ndio hiyo ambayo tunaizungumzia kuhusiana na trust. Kwamba kipindi cha nyuma tulikuwa tuna trust regulations na benki. I mean regulators na benki. Lakini sasa hivi kwenye blockchain tuna trust utaratibu. Yani kwamba ule utaratibu unaandikwa kwenye code, alafu ukishaandika kwenye code the rest zinakuwa zinajiendesha kutokana na jinsi ambavyo vinatakiwa viwe. Kwa mfano market behavior zitategemea na watu. Sasa ukiangalia katika perspective kama hii, kubadilisha trust kutoka kwenye institution kwenda kwenye programmable way na distributed trust haimaanishi kwamba umetoa mabenki. Haujatoa mabenki. Kwa sababu ukisema kwamba hakuna mabenki sio na nini, the way Binance is operating, of course Binance ideal na mambo ya pesa direct na ina assets and all that, lakini isn't that the centralized thing? It's centralized. What's the difference with bank? Hakuna. Na kitu ambacho niongezea hapo ni kwamba the trust, watu wanavyosema kwamba trust imehama kutoka kwenye organization au institutions kwenda kwa programmable codes na community agreement. Ni kwamba blockchain ilichoongeza ni kwamba zile program zile au zile code unaweza ukaziaudit kwa sababu zinakuwa ni open for everyone. Yani kwamba there is no opaque system in the operation. Lakini haimaanishi kwamba sheria hazipo. Na inawezekana sheria hizi ambazo zipo zilikuwepo toka zamani kwa sababu sheria zipo kwa ajili ya kuweka usawa. Lakini kutokana na biasness na watu kuwa reluctant
institution mengi yakawa yanafanya vitu vingi according to how they favor. Yeah, lakini sasa hivi sheria ziko wazi, zinajengwa kwenye code, ziko kwenye open source, kila mtu anaweza kujua. Kwa hiyo inachokifanya blockchain ni kuenhance, lakini sio kwamba inaenda kutoa mabenki yasiwepo. Hicho kitu sio kweli. Kwa narrative ya kwanza inakuja kwenye mambo ya trust, Kwa hiyo ukienda kwenye trust ni kwamba blockchain ina enhance zile sheria ambazo zinatusaidia sisi na one part and another party to operate fairly. Lakini si kwamba ina remove, hapana. Because that is another thing that people I think they misunderstood. And kitu kingine, banks has disappear, zina adopt kabisa. Unaona? Kwa sababu tukiangalia kwa mfano tulikuwa tunajaribu kucheki, bank kama JP Morgan's wana private blockchain na wana coin yao, HSB wana tokenized deposit, Standard Chartered wana custodial ya crypto. Tukiangalia DBS Bank ina digital asset exchange, BNY Mellon ina crypto custody. Sasa hizi ni benki na zimeshaanza kutoa service, na watu kwa sababu wamekuwa wakiziamini kwa miaka mingi, wanaendelea kuamini pia kuweka crypto zao huko, kama ambavyo wanaweka Binance, wanaweka Encryptus etc. So in this sense sidhani kama blockchain inaua mabenki, ila ina enforce mabenki ku upgrade kutumia teknolojia zaidi kuliko ile blind trust pamoja na centralized operation system ambazo ziko opaque, si ndio? Kwa hiyo this another thing kwamba mabenki haya disappear, ila yana adopt. Unaona? Na kitu ambacho watu wengi hawajui ni kwamba adoption huaga ni mtambuka. Kuna benki nyingine zinaweza zikawa rigid, zisi adopt, na zikakosa kuwa relevant, zikapotea, kama ambavyo Android operating system ilivyokuja, Nokia walikuwa rigid wakadisappear. Lakini zile ambazo zili adopt simu sizipo mpaka leo. Yani kwamba kwa sababu blockchain ni fundamental infrastructure, inaweza kuwa installed kwenye institution na ikafanya kazi, kama ambavyo tu leo Samsung ilikuwa inatumia let's say whatever phone ilikuwa inatumia Symbian au Java, zinatumia Android. Kwa hiyo you cannot say kwamba ikija Android Samsung zote zitapotea. Zitapotea vipi? Haziwezi kupotea. Kwa hiyo that is another thing I think ambacho watu pia wana mislead. Of course. Na ukiangalia ukizungumzia adoption, unaona mabenki mengi makubwa yanapambana nayo kwa kasi. Definitely, kwa sababu kuweza kuadopt kama JP Morgan yani wanapambana kwa kasi ili kuweza kuadopt ili kwamba wasiachwe nyuma. Definitely. Kwa sababu unajua moja advantage ya blockchain ni issue ya settlement. It's automatic. Exactly. Lakini huku you need, mfano hata soko la hisa la Marekani, New York Stock Exchange, pamoja na teknolojia yote ambayo ipo, unajua settlement ya kununua hisa ni siku 3. Yaani ukinunua hisa leo kubwa, unasubiri masaa 72 ndio unapewa ownership ya zile hisa. Lakini with blockchain wakianza kutokenize, it becomes instant. Yes. Kwa sasa makampuni makubwa yakishaona opportunity kama hiyo, uwezo kaniambia kwamba watasema sasa ndo muda wetu wa kufa, ngoja sisi tufe. No way. Remember they are big players. Na hapo pia tukiangalia kwenye kipengele cha 3 ambacho nadhani kinaendana nacho kiongea ni kwamba ni kuhusiana na mambo ya regulations. Watu walikuwa wanasema kwamba unajua crypto haziendeshwi na mambo ya sheria and all that. Wanasahau kwenye crypto there is something called smart contract. Contract is already we are talking about sheria za makubaliano, ila zimeweka katika mfumo ambao uko smart. Kwa hiyo hatu escape, ila tuna enhance matumizi ya sheria bila kuwa na bias. Sasa ukiangalia tukisema hakuna regulation inakuwa ni irrelevant, kwa sababu nani ambaye ata enforce accountability kwa mfano ya ma exchange kama Binance and all that? Kama ingelikuwa sheria hazina umuhimu, mbona watu wakipigwa kwenye mambo ya online wanaenda kwenye vyombo vya sheria kudai? Si hamna regulations. So you find vitu vingine ambavyo watu wanakuwa naongea they are illogical. Who is going to enforce accountability? Mambo ya ku resolve disputes, nani atafanya? Nani atakuwa na protect kwa mfano stablecoin imecollapse, kwa mfano FTX ili collapse, nani ambaye ameshikilia? Si mambo ya sheria yarudi kule. Kwa hiyo vitu vingine tunavyokwenda kuongea vinakuwa ni irrelevant, kwa sababu it's not possible to exist without regulations. Kwa sababu mimi naweza nikana mawazo yangu na mawazo yako, kitakacho tusettle sisi ili tuweze kuwa fair to each other ni sheria za makubaliano yetu. Kwa hiyo unakuta kuna vitu kama, hata kama mfumo ni decentralized, kuna vitu kama front end inakuwa regulated. On and off ramping zinakuwa regulated. Custodian lazima wawe regulated. Lakini at the same time large players wanakuwa regulated. Sasa ukishazungumzia large players tayari
yani ndio wanashikilia uchumi, na pesa ambazo zinatoka kwenye makampuni makubwa ndio hizo zinazonunua crypto, zinanunua huko, zinazosaidia kukuza mifumo tofauti tofauti kwenye blockchain. Kwa hiyo pale ambapo pesa zinagusa watu, regulation lazima ije. Na mimi sielewagi na nadhani watu wengi hichi kitu hawajakijua. When it comes to regulation ya crypto, kuna misconception ya kwanza, watu wanaamini kwamba nachokifanya kwenye blockchain naweza nika escape. Kwamba bwana hizi system bwana zinatumia sijui security, sijui cryptography, mtu aweza kukutrack. Kwenye blockchain kuwa tracked ni rahisi sana. Definitely. Of course kuna tools ambazo zipo unaweza uka escape, lakini unavyofanya ile on ramp na on ramps ndio watu wanaposhika. Hapo. Account ngapi Binance Kenya wameshikiliwa account ngapi? Kwa sababu ukitaka kusema kwamba ni vitu ambavyo huwezi kuwa control, transactions zimekuwa flagged. Watu wamefanya muamala kwenye off ramping service and on ramping service, ikapata link to the custodian, custodian akapewa taarifa kwamba huyu mtu anafanya transaction ambayo sio, shikilia pesa hiyo. Inashikiliwa. Imeisha hiyo. Kwa hiyo huwezi kusema sasa hapo unatoa regulations, haiwezekani. Sasa kitu kimoja ambacho tulikuwa tunataka pia tuwashtue watu au tuwasanue watu. Blockchain inafanya mabadiliko gani, yani to be precise. Cha kwanza, blockchain inatoa unnecessary intermediaries. Umeona? Hicho ndio kitu ambacho blockchain inafanya. Unajua kuna wakati mwingine unakuta kuna watu kati wengi kwenye kitu ambacho ni kidogo sana, ambacho kwa hakina kuhitaji haya mambo yote. Kwa hiyo unakuta process inakuwa delayed kwa sababu ya hizo unnecessary intermediaries kuwa arranged in between the deal ambayo was supposed to be closed maybe with a single intermediary. Lakini achana na hilo, hiyo inasababisha settlement delays. Sasa blockchain haiwezi kuruhusu settlement delays kwamba leo wetu nimesha deliver kitu fulani, I have to get paid, unasema leo it's weekend. Hiyo kitu kwenye blockchain inakuwa inatolewa, lakini inatoa pia opaque systems kwamba tumesema kwamba operation za sheria ziko hivi na hivi na hivi. Tena tukitaka kuaccess information lazima tuombe ruhusa. Sasa kuna maana gani? Si nimesema tunaendesha kwa utaratibu wa sheria hizi na hizi na hizi. Then put them open so that we can see. Kwa hiyo blockchain inaleta kitu inaitwa open source code kwamba kila mtu anakuwa na access of information pamoja na operation protocols, which is something ambacho blockchain has. Lakini kitu kingine ambacho inatoa manual trust. Unaenda kufanya deal na kampuni, unaenda kumwamini kiongozi wa kampuni badala ya kuamini mfumo. Kesho kiongozi yule ametolewa, deal lako limecollapse. Kwa hiyo manual trust kwenye blockchain inatolewa kwa sababu kila kitu kinakuwa kinaenda kwenye sheria ambazo ziko wazi. Kwa hiyo it's easier kuweza kutengeneza trust kwenye system na codes ambazo zimekuwa programmed according to how the agreement was made. Kwa hiyo hivyo vyote sasa vinaweza kuwa enhanced au vinaweza kuwa replaced by blockchain, lakini blockchain haiwezi kuminimize risk. Kuna risk nyingine blockchain haiwezi kuminimize. Risk za market tu ni huwezi kuminimize. Kwa hiyo wale watu wanaosema kwamba bwana hii project imejengwa kwenye blockchain iko salama, achana na hiyo mambo uongo kabisa. Hapo kitu kingine haiwezi kubadilisha human behavior. Watu wakienda kununua vitu kwenye soko wakiwa wana speculators, blockchain haiwezi kufanya watu wawe believers. The speculators are speculators, haiwezi kubadilisha tabia zao. Kwa market itashake vile vile. Kwa hiyo kitu kingine pia power structure. Blockchain haiwezi kubadilisha power structure ila ina enhance. Umeona? Alafu kitu kingine pia haiwezi unajua kuna kitu kimoja watu wanashindwa kuelewa. Blockchain ina remove control of control ya technology. I mean ndo inatoa au inatoa control ya technology, lakini haiwezi kutoa control ya uchumi. Yaani infrastructure na uchumi ni vitu viwili tofauti japokuwa vinategemeana. Kwa hiyo unaweza control teknolojia by using blockchain, lakini you cannot control the economic perspective kwa kutumia blockchain. Kwa hivyo ni vitu ambavyo pengine watu wangekuwa wanaweza kuvi-analyze, ingeweza kuwasaidia kuweza kujua kwamba kumbe hiki kitu sisi tulikuwa tuna mislead kwenye kuelewa. Na kwa sababu sasa hivi tulipofika tunaweza tukaweza ku-analyze zile layer za namna gani ambavyo blockchain ecosystem inajengwa na benki zinaingia sehemu gani. Nadhani tulikuwa tunasoma ule muda mchana tulikuwa tunajaribu kuvipangilia vitu. Kuna layers za blockchain pale. Kuna layers. Kwa ukiangalia pale kuna infrastructure, kuna institution pamoja na user au na services. Kwa mfano tukiangalia layer ya kwanza ndio kuna blockchain infrastructures, mambo ya tokenomics, mambo ya smart contract, mambo ya settlement, yani zile base ya sheria zile ndio zinakuwa kwenye layer. Mfumo ufanyaje kazi. Lakini hata kama ungekuwa unajua sheria unaweza kuhitaji mwanasheria. Ndio hapo sasa tunakuja mambo ya institution. Ndio benki zinaingia hapo, mambo ya custodian, compliance, liquidity, risk management. Kwa sababu wewe unaweza kama unapenda kuinvest in fulani lakini risk management sio issue yako. Na pengine una kitu kingine cha kufanya, huwezi kufanya vyote. Bado utahitaji intermediary service.
So unakuta ni vitu ambavyo hauwezi kuvikwepa kwa sababu as much as uchumi hauwezi kuwa controlled, utahitaji watu kwa kuassist ili uweze kufanya vitu vitokee vizuri. Yaani kwa ufupi ni kwamba sasa hivi kwa tunapoenda watu wanaweza wakaenda benki kuomba ushauri, bwana mimi nataka ni invest kwenye crypto. Yes, hiyo kwa mfano JP Morgan Stanley Morgan wanatoa advisory na namna hiyo. Sasa hivi nunua coin hii kwa sababu hii. Exactly. Hiyo sasa hiyo tayari umeshaenda kwenye institution, unahitaji consultation. Kwa hiyo ni layer ya pili. Na layer ya mwisho ndio ile ya watumiaji na business. Unakuta kuna mambo ya wallet, kuna payment, kuna investment, etc. Kwa hiyo bank has disappeared. They are just repositioned closer. Kwenye layer 2 pale. Bado ni service kwamba wao sasa hivi wanakuwa hawa control ila wana deliver services. Kwa sababu kipindi cha nyuma watu wanasema benki wanajua wenyewe. Lakini sasa hivi unajua unaenda specific, unaenda benki kwa ajili ya kuomba ushauri wa kuinvest. Lakini hawa control wewe uweke shilingi ngapi au ufanyaje na pesa zako. Wanajaribu kuelewesha services zinafanyaje kazi. Unless kama ni advisors, lakini still hawata control ila wata provide services. Yani you get the good thing is that unapata access ya service kwa kutumia vyombo ambavyo watu wanaviamini sana. Kwa sababu watu wengi sana huaga wanaamini mabenki. Kwa wanajua bwana mimi na Bitcoin zangu ziko JP Morgan's. Sina shida. Exactly. Sianzi kuhangaika na mimi kutunza security sijui ya wallet yangu na nini, inakuwa ni rahisi zaidi nadhani. Manake hapo sasa na maana watu wasiwe misled kwamba permissionless technology, yani ile teknolojia ambayo haihitaji ruhusa ya mtu fulani kutokana na sheria zinakuwa tayari zinaeleweka. Haimaanishi ni permissionless economy kwa sababu still utahitaji utaweza ukawa na open technology lakini unakuwa na controlled access, kuna sheria, kuna power concentration. Hivyo ni vitu ambavyo huwezi kuvikwepa. Yaani wewe mtu umetoka zao Kidongo Chekundu kule, huwezi ukaanza kucontrol market ya crypto na kati kuna big players kama Stanley Morgan, Tesla, nani. Hao ndo wanaoshikilia hela. Kwa hiyo power ya concentration ya power pia huaga ukiangalia hata kwenye blockchain. Power ya concentration power huwa inaangalia na how much you own. Hata kwenye validation ya proof of stake. Sasa hapo huwezi ukasema power concentration utaweza kuidecentralized fully. Hapana, kuna watu watakuwa na nguvu bado kwenye uchumi. Yaani hiyo iko hivyo. Na wale hata mtu anayemiliki Bitcoin nyingi ndio anakuwa na nguvu. Kwa sababu akiuza lazima atayumbisha soko. Yaani ni kama leo itokee Satoshi auze Bitcoin ambazo milioni 1 zile. Yaani wallet yake ikionekana tu imeuza, kuna namna watu wataanza kuona sasa kama huyu mwenyewe anauza. Sisi wengine tunafanyaje? Kwa I think it's something ambacho watu inabidi pia waweze kujifunza na kuelewa. Kwa hiyo blockchain haitoi mabenki ila ina remove inefficiency. Na inefficiency kitolewa benki zina evolve na zile ambazo hazita evolve zitakuwa irrelevant. Bas, yani that is simple, lakini there is no way ukasema kwamba dunia itakuja kuishi bila mabenki. Haiwezekani. Hicho ni kitu cha uongo. Hapo tutakuwa tunadanganyana. Kwanza uangalie kwa mfano Tanzania. Tanzania bank people ni asilimia ngapi? Sijui ni asilimia 2 ya population yote. Yaani watu wengine hata hawajui hata benki ni nini. Alafu wapeleke sijui blockchain useme benki hazitakuwepo. It does not make any sense. Kwanza utakuwa na uchumi wa namna gani ambao hauna control ya sheria. Na hata ukifuatilia tu, yani unajua benki zina control sehemu kubwa sana ya uchumi wa nchi. Of course. Masuala sijui ya mikopo, masuala ya liquidity, movement of liquidity. Yes. Kwa hiyo ndio maana yani at some point zile layers zile watu natakiwa wajue. Kuna layer ya infrastructure, kuna layer ya institution na kuna layer ya service. Kwa hiyo kwenye layer ya institution pale, service providers, benki lazima atakuja atakaa pale. Kwa sababu kuna watu wengine miaka nenda hata sasa hivi angalia. Previously watu kununua Bitcoin walikuwa hawataki kabisa. Lakini baada ya mabenki kuanza kuprovide ETF services, watu wameanza kununua, like they buy on the trust of a certain bank. Kwa mfano sasa hivi hata tukienda kuangalia hapa tulikuwa tunajaribu kucheki kuna banks nyingi sana ambazo benki ni nyingi sana ambazo zinajihusisha na mambo ya crypto na services mbalimbali. Kinachonihuzunisha ni kwamba za Tanzania sizioni, za Afrika. Ndugu yangu zitatoka wapi? Ukiangalia hapa kuna JP Morgan Chase ya US kwanza wale wana blockchain yao, wana tokenized deposits. Tokenized deposits maana yake ni deposits zenu zina convertiwa kuwa token. Alafu unaweza kuzitrack kwenye blockchain information za deposit zako. Kuna blockchain settlement for institution, wana provide ile cross border payments kupitia blockchain yao. Kinex na coin yao inaitwa JPM coins. Kuna Citibank, it's a very big bank. Ina Citi token service na tokenized deposit, blockchain payments, ina partnership na Coinbase. Kuna BNY Mellon ya USA,
kuna Goldman Sachs ya USA, kuna Morgan Stanley ya USA, kuna Bank of America wana blockchain, wana digital asset research for patents, wana explore stablecoin na tokenized banking. Standard Chartered wana custody ya USDT, wana institution trading kwenye mambo ya ETF ya BTC na Ethereum. Kuna Zodiac Custodian pamoja na tokenization pia. Kuna HSBC, HSBC ya UK na duniani pia ipo mambo ya tokenized deposit, 24/7 tokenized deposit transfer. Unaona, kuna Barclays ambao ndo wanashirikiana na Absa, ndio. Haya, kuna Dutch Banks ya Ujerumani, kuna Commerce Banks ya Germany. Jamani, ni benki nyingi. Kuna BBVA ya Spain, Santander Spain, kuna Unicredit, UBS ya Switzerland, Credit Suisse ya Switzerland, Amina Bank ya Switzerland, Signum Bank ya Switzerland ambayo ipo pia na Singapore. Jamani, yani benki ambazo zinajihusisha na biashara za mambo yani kuhusiana na crypto na blockchain ni nyingi sana. Na hizi tumetaja benki kubwa peke yake. Hapa ziko zaidi ya benki hata 100 nadhani zinafika. Absa, kuna Standard Chartered, kuna Emirates NBD, kuna Banco Bisa Bolivia na USDT Custodial Service, kuna BTG Pactual, kuna Itaú Unibanco ya Brazil, Banco do Brazil. Jamani, yani ukisema benki zinaenda kutolewa kwenye mfumo na kati wewe hauna hata crypto, mabenki ndio yameshaandaa mifumo ya wewe kuaccess hizo crypto. Unajua ndio bado tunaongea pale kwamba unapofanya investment kwenye makampuni, one of the things cha kuangalia ni roadmap ya kampuni. Roadmap ya kampuni mara nyingi huwa inatusaidia kuangalia ita retain vipi wateja na kucover scope ya wateja wapya wengi zaidi. Exchange kama Binance zinaweza zikawa zimetangulia kwenye custodian service ya mambo ya crypto. Lakini advantage ya mabenki tayari wana wateja. Kwa hiyo wateja wao wanaweza waka-convert pia waanze kutunza crypto, lakini ikapata wateja wengine based on trust, kwa sababu sometimes watu ni vigumu sana kutrust kampuni mpya. Lakini mabenki yana advantage kwamba they have been there in the market for a while, so they can be trusted easily, na wateja wengi wakapenda kwenda kutunza crypto zao kwenye haya mabenki kama wallet nyingine tu. Kwa hiyo evolution itatokea kwa kiasi kikubwa. Benki ambazo hazita undergo evolution of course zina risk ya kupotea. Lakini honestly speaking, there is no way ukasema mabenki yanaenda kupotea kwamba kwa sababu crypto na blockchain na exist. Kwa sababu these are just infrastructures, they need service providers for you to have an access point. So huwezi ukasema kwamba zitatoka kabisa, kutakuwa hakuna sheria. Nani ata enforce? Ndio tunarudia pale pale. Umepigwa na mambo ya blockchain, tena ulikuwa wewe mwenyewe ndo mtu wa kwanza unaongea, umeenda kuinvest kwenye service ambayo imejengwa kwenye blockchain mkiaminishana kwamba yani chochote kijengwa kwenye blockchain hawezi kuibiwa nini, safe. Halafu kishapigwa unaenda kutafuta serikali. Serikali ingilie kati. So ulisema hamna sheria. So you can find there is no way you can operate the economy without having rules and regulations. Kwa sababu lazima kuwe na kitu cha kuenforce accountability ili kuwe na smooth operation ambazo zinakuwa fairly kwa sehemu zote mbili. Na kwa sababu tumeshasema kwamba blockchain is one of the very good technology, lakini it's not a stamp of legitimacy. Kwamba ile ni module au ni infrastructure ya kuwasilisha. Lakini ni sasa na leo tulikuwa tunasema kwamba huduma fulani inaweza kujengwa kwenye blockchain. Na kupitia blockchain unaweza kuaccess service mbalimbali. Lakini blockchain haitoi legitimacy kwamba hii service inayopita hapa lazima iwe nzuri kiwa ambaye nitablock. Haifanyi hivyo. The same apply kama tulivyosema kwamba zamani mawasiliano yalikuwa ukitaka kutuma taarifa kijiji kingine unamchukua mtu unamtuma aenda akapeleke barua kijiji cha pili au akapeleke verbal information kijiji cha pili. Baadaye teknolojia ilivyokuja ukaja kuwa na simu. Sasa simu maana yake inanisaidia mimi kupiga simu tap, unawasiliana na wewe within a minute tushapeana information. Lakini simu haifilter kwamba this information that you are sending there ni kweli au si kweli, ni kweli au si kweli, au ni wizi au ni utapeli nini. Yenyewe kazi yake ni kufikisha taarifa. Kwa hiyo sasa wewe unayepokea taarifa ndio unatakiwa ujue kuzijua kwamba ni za uhakika, ni nzuri, zinafaa au vipi. You get the point. Kwa the same apply to blockchain kwamba blockchain yenyewe inatoa infrastructure ya kupresent your idea. Lakini haijatoa guarantee kwamba this whatever it's built here is legit. Kabisa. Kwa ndo hivyo, unless otherwise nadhani watu wengi ambao walikuwa na maswali kwamba sasa benki zitapotea, benki yani kwamba wanaona blockchain ni threat. Sio threat. It's a technology evolution. Kama zamani ilikuwa ukienda benki unaenda na kitambulisho chako, ukifika pale unaweka wanakupatia hela mkononi, baadaye zikaja kadi unaweka tu ATM unachomoa unaondoka. Baadaye zikaja applications za simu. Ambao kipindi cha nyuma ilikuwa hamna. So we gonna say zikija applications za kulipia sijui M-Pesa hizi benki zinakufa. No, zita adapt. Zita adapt na
zitaendelea coexist kwa sababu they are the major players in the industry. Yeah, unajua kwa mfano leo hii kitokea benki kwa mfano NMB au CRDB zikaanguka Tanzania. Do you know what's going to happen to our economy? Yani disaster. Hey, kwa watu wanavyokuwa wanaongea wasitumie miemko kwamba benki hazina maana zitatoka. Evolution will take place. Of course, benki zitakazochelewa zinaweza zikatolewa nje ya mfumo. Na ndio unajua unashangaa Tanzania imekuja benki nyingine ambayo imejiadopt kwenye mifumo ya kidigitali ikachukua wateja wote, lakini huwezi kusema benki zitakufa. Benki kufa ni kitu ambacho hakiwezekani. Zitakufa kama kufeli, kama ambavyo zilikuwa zinakufa toka zamani zile ambazo haziperform vizuri. Lakini sio kusema banking services ziwe zimefutwa duniani. Hiyo sio kweli. Basi kama una some more addition on that, sina cha kuongezea. Naamini watu wamesikia na kuelewa. Kwamba it's only enhancement, kwamba blockchain imekuja kuongezea kile ambacho kuboresha kile ambacho kipo, lakini sio kufanya replacement au kurebo against the existing systems. Hiyo kitu haipo. Basi jamani, tulikuwa kwenye Crypto Reality Check, another episode. It's been a while, almost a month hatujafanya podcast, lakini you know always we try our level best to deliver. So it was me, Tris Magno, along with Charity Aaron. Kumbuka conversation hizi zinaletwa kwenu kwa udhamini mkubwa kabisa wa Encryptus World. So unapohitaji kudownload wallet hii basi na kupata maelezo namna gani nafanya kazi, tutaweka namba ya WhatsApp hapo chini pamoja na handles za social networks kama unavyoweza kuziona hapo chini. Tafuta, tutakuelekeza sio tu namna ya kutumia, lakini tutakupa elimu sahihi ya kuwa responsible adopter wa matumizi ya platform za kidigitali kwenye kujijenga kiuchumi na kupata access ya fursa mbalimbali ambazo ziko huko kwa kuminimize risk ambazo hazina ulazima. Asante sana, usisahau kusubscribe, tukutane tena wakati mwingine. Ciao. Bye. Encryptus taught me how to play the game. It's Encryptus. Yeah, that's the shield I trust. Crypto real. No hype, no rust. Blockchain dreams built block by block. One wallet, one world, yeah, we breaking the lock. It's Encryptus.